Nini, umuulize ameitoka kwa nyumba yake wiki mzima sababu ya Mungu. Muulize tu hivyo. Gai. Hata uliza mzee kama ameiacha boma yake wiki mzima bila sababu ya Jehova. Na wewe ende gadi mwenyewe siwe tabura. Siwe ku. Lazima Mungu analeta mtihani kwa hii kanisa, kuna andiko hapa. Herodas, Evangelist, whoever tuelekee kisini. It's an exam. Na Mungu hataki kujua ni aje utasema. He wants you to go. After going, you come with him. You go, you come with God. Tena vime rete kula taka ndate no ngo kutume rete litia ogoko idi. Kiu. Moya goko. Na ini dai utaki, no ngo moya adie. Upe dia. Liba ibona uja. Uwa ta tumiro ali o mere ndo amiro. Eh, ini dewa ho, ini dewa ho. Ni no ama homes. Ni wa home ni. Ona game ndate ko si digo so forte. Ona kuta kanisa inaibwa. Inaibwa ni ipo 15 sadi. Ah, watu weke tu mutego watume nje. Hata kuja hoi. Ni hare dele munyitani. No kanigo ka. Ikero idara ni hoi. Ii, dutige. Kaya geka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tauliza hiyo neighbor, unafikiria kupelekana na Mungu na mwana wangu. Na umuulize anaweza anafikiria kuriski mambo. Kizu ilikuwa juu, ready for slaughtering the guy. Kizu ba Eric. Imagine je ni wapo ni athire na ndio kuri ali. No kubena huko wewe hadu eri wa dina na ile. Nika yuge kana kawede ndio tonya kende. Na kayuru ke ha. Isi oge menyaweta wenu tira. Oge vio mothio mako. Najua kuna wakati my mambo lipere kwa zero. Kuna wakati my mambo lipere kwa kesi. Kesi, akapere kwa kesi na mambo kurani wa furani. Ima mire. Akua kwa kesi hapo. Kimeja wati. Kwa kanyo nukua mepanya asikwe. Sasa my mambo liposikine maneno wa mekero ingina tabia uongo. Ule, mewagudio ni muda fi. Una fi ni mwenye muna. Najua ni muna fi. Oh, kaya kuria. Hey, cuma juga orang kari busa. Kapa si kiri? Rumput si kiri. Bagi dia dia bagi. Zaza masih kari wakasi doa. Ame buruka. Banyak nih. Kau sebenarnya kan harus kau kari perempu kamu katodu. Nama buat apa? Nana ane gila. Kau doa kibane kunjitu itu kari doa katodu. Akasi ku akai kau kari. Aka perempu nagari. Wan bobi tak kamu lagi nih dari bambu, wan gua bambu gue sih kiri kalian kagak. Mami aku kira hari ini majir lah mami itu. Wan gua nanti pikir sih mau tuh baru. Nanti ayo mam, eh si ini nih polisi, si ini nih. Aka oke nalu ga, aka dia mam. Saat kau jangan dikuburin ke hospital, kamu jangan menempel ke kamarnya ini. Namu sih nih kisah pesa. Aja mau aja mam. Nanti wan pikir kamu lagi. Akhirnya wan aku baru kira gaya hari ini. Halo. Nah, ini kamu sih, dengan dicuba aja nama itu hati, tiba ada kerja untuk ini. Hasaki mana no yo mama teh? Hasaki. Kami nak ke arah mama bawa di tiba ada. Weh, mau dua gay, no kau jiran, weh mau dua gay. Ada mana? Kizu ikoju, namu toto kapari buku cijua. Safari ni, haleluya. Tari wa niba Mungu anonekane haka safarini. Tamereuka. Mwabie. Ebu mwabie Mungu anonekane haka safarini. Haleluya. Ukiwa kwa safari ukimwedea Mungu. Kuna Mungu hujaga. Maduki nazame ya kwamba kisu iko juu. Keigoroke hiyo. Na akorende kudu the necessary. Akorende kumarisa mtoto. Haleluya. Hii kanisa kwa ya niwabie kitu moja. Na hii ni kitu inamarisa haka watu. Kuna mtu anaweza kuwa kwa hii kanisa atumie pesa yake basi ya Mungu atumie finally asikie he ikago haraka. He kumbe nilikuwa nifike mwisho hai kumbe nilikuwa nipeane kwa nini kanisa ni ya kupara watu. Let me tell you my friends, kuna mahali mtu anafika gabui na unasikia uko karibu kuisha. Unasikia venye mwaperekana na mzee hivi hivi katika ulimwengu hapa kwa nyumbani unasikia oh mtoto kupigana dadi yake raga yuko wali mtu wa gai do not cut that gen. There is God in heaven. Ibrahim alienda na akaenda mpaka mlimani. Maana inasema pale 14 nadhani 11 ya. Inasema ndipo malaika wa Bwana
akamuita kutoka begoni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, na akasema, mimi hapa, heni, akasema, usinyoshe kijana wako, kijana mkono, wala usimutende neno. Kwa maana sasa, ninajua, God, watu wa Mungu, ushuhuda lefusa, ukitaka, ushuhuda lefusa, ukienda kwa taniro, lefusa, yaani, wewe tu unabii utosheke. Fanya utotataka. Lakini upendo wako na Jehova lazima autest. Yaani, Ibrahimu si Mungu alikuwa amemwambia atambariki. Atakuwa mwingi kama nyota, kama mchanga. It became a test. Like my son, I was at Meru. From nikienda Meru, nilipoenda Meru nikiwa na wiki moja ilipoisha pale Tuesday hivi. Wednesday Mungu alianza kule. Kwanza alinena nami kwa kanisa la watu wengine. Alinena nami kwa kanisa la watu wengine. Nilienda Masisi fulani nikapeleka rafiki yangu pale. Nilipoenda hiyo Masisi nikiwa ndani, ikiwa inaendelea tu. Mwalimu Mungu akaniambia toa karatasi na Bible, nilikuwa na Bible. Andika hii mambo Pastor Joga Raga, mlete Joga. Andika hii mambo. Akaniambia na bahano hivi. Kuna wakati kabla nienda Bero nilikuwa naingia kwa Facebook, naona ndege. Unaona siku hizi kuna leo ndege venye zinapaaga. Zinashukaga mpaka chini zinatua alafu ndani ziko na mna hii dereva anakaa hivi mambo. Nilikuwa na interest too good weeks kuangalia mambo nini kwa Facebook na kwa hiyo mitandao. Mungu alikuwa ananiambia nikiwa kwa hiyo kanisa ndani, Joe, mchungaji, kulingana na venye umeriski wa life. Kariski mtoto uliacha mtoto wa kizazi. Ukaacha mambo hata ushuhudiki. Kwa tunapigia bibi yangu simu, naongea na watoto, alafu nini na nara. Ninaenda kazi ya Mungu. Mungu akaniambia nimekuwa nikikuonyesha ndege sio tu uione. Mimi siwezi uigiage kwa mitandao tu uigie. Mimi nilikuwa nimekupeleka kwa hizo ndege. Ukaziona ndani. Venye watu wanakaaga. Na siku moja kabla niondoke kwa TV yangu ukaja watu kwa station fulani TV. Wakaongea mambo ya ndege. Kwa nini watu wanaambia kwa wafuge mishipi? Sijui nini mambo mengi sana ya ndege. Na ilipomalizika mimi nikapata nguvu nikaenda. Mungu alikuwa aliambia nikiwa Meru. Not here Kisito. Alikuwa hapo. Alikuwa ananiambia the reason why nijiangalie ndege nizione. Akaniambia from there next year na kuendelea na huko hiyo miaka itakuja. Amesaini mimi kutravel na ndege sana. Hallelujah. Na hiyo maneno yenye walikuwa Tuesday. Pia akaniambia alirudia. Pia Mungu hakenene hapa. If you have to go far to be a big person even spiritually, you have to go for the road. Waikara anyu wethi na tukutuku tuna kijuru. Kai ha moyo ko gidina ke muno thiete na. Ye dura yo dina. No so kana ti mo toke tuatu anani. Wa na guturo guo na nduthi ugura no yo ku ni nduthi. No enda maundu magoro na mahinya ni guthia. Kiro cio gine guthiaga. Na mzeri mie mwabi utaendaga. Hallelujah. Bwana azidiwe. Akaniambi umekubali kulizi. Na zaidi ya yote hiyo kanisa mzima ni mimi tu wachungaji wenye tulikuwa tumetoka huko pande hiyo. Ni mimi tu nilipewa nafasi ya ushuhuda. Kukaa tu chini Mungu akaniambia nikiwa jiani tukielekea nyumbani. Unajua kwa nini nikasema upewe ushuhuda peke yako? Mungu akaniambia hiyo eneo yote iko mikononi mwa kanisa la Imanuel. Hallelujah. Kaniambia unidhihirisha kwamba hiyo area yote imepeanwa mikononi mwa kanisa la Imanuel na ndio sasa iko na ibadilisho sana. Sababu nenda dawa ajabu. He, Bwana azibiwe. Uliza your neighbor, unataka kuenda level nyingine maishani wewe kweli? Muuliza tuzo alikuzuri na Kiswahili. Do you want to go to another level in life? Hallelujah. Jiwe ukusoma masomo ya duniani itakupeleka bali si ukakuwe nani? Ukosoma Biblia. Na itakupeleka kwa watu tutaka duniani. Amen. Mimi nataka kwenda kwa kina Batimayo. Pengine hiyo familia kuna watu wamebakia. Mimi nataka kuwasili kwa siku moja. Na nikunywa chai na wao sasa bana. Sasa ndio kuna tu bila kiao bila. Ndio kuna tu hizi ya bani mori mta kiganya to nyingi. Tatia udio ine. Tatia kwa mbia maundu basi uruka mali ya limoi. Tatia te happy. Ni uone vina tena hizi ya bani kwa nani hazi. Mauta me amo de ima lo sabe vina mo. Tu wando moyo wi mulata kwa ginya kisito. Ni twitter mtu pao kutura sia mani. Ginya ado mesi kwa liko ka ino ini. Sasa tia kwa Gaya kwenye trotha na wole. He loves you so much with your family. Mungu anawapenda sana washirika hii kanisa. Na mimi nataka muinuke. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Unazina ukifikiria kwenda kujenga kwani nyumbani. Kwani usinunue sababu mahali kingine? Na mimi nina request ya mganga na mamua nyimbo na kisagi. Mamua yake ni mtumia tawe ndio mkuhiria.
Ana idara Eric kesi leo uzora kisa. Aidha Eric. Bwana asifiwe. Lazima mambo ibadilike. Haleluya. Maria anasema Biblia akainua macho. Angalia alipokizwa iko juu. Malaika ametumwa akaambia asinyoshe mtoto mikono abakizu. Pale dhati anasema Ibrahimu akainua macho yake akaangalia na tazama kondoo mume yuko nyuma yake. Bwana asifiwe. Na okay, kwa sababu ule mtu wako na pikipiki siku moja anafaa kuenda kwa personal. Unalielewa? Yaani wewe uko na pikipiki one day lazima uende kwa personal. Ukitoka personal uende kwa vanet. Kutoka hapo kwa basi kubwa. Mwingine atoe kwa vibanda aelekee kwa supermarket. Aelekee kwa duka kubwa. Haleluya. Unasubiri kwa radio movie. Na ndaiwa kwa toro sika kwa ndo na mota na zero. Ndio na koko kija movie draw kera kato kwa tena nyinyo kwa mwana. Wae kwa na odilo kitu kake duo ugo. Kwa ndo tuwa kera gusu wa kera mwiki zia kena na ujiyo. Lazima zizema tu. I want this church to be blessed. Namu akaniambia kama mchukaji joroge nilipokuwa nikitoka Meru. Akaniambia kizu iko juu. Na nimekuambia nikuta agent. Aje nipigia simu kama hiyo tena na kauchungu fulani. Umelipa mwezi? Sijalipa. Hapana sijalipa. Siko nimelipa fura haja kudanganya. Sijalipa. Nakuja kufunga nyumba. Nikazima nikaambia bibi yangu ndoke inge. Kayoga kile igoro je kiatia. Kizu iko ndivi acha mambo yote, mipango yote. Sijalipa nyumba. Kizu iko juu nifanye nini? Haleluya. Kizu iko juu. Nifanye nini? Ndokea hige. Waeriki. Unajua nyumba nishalipa lakini mpaka wa leo acha kucheresiti. Ndio damu ile na gira mtu ni hapa. Ndokea hii. Ni kizu iko juu lakini kuna Mungu. Mpaka saa hii sishamuona hapo. Wewe ndio wako. Wesi doro wa nyumba. By the way nilikuwa na pesa ya kulipa nyumba. Sasa ningelipa nyumba na ile pesa nilikuwa nayo na nilifanya mahesabu nikaona na beba wa mama wanahitaji godoro Meru. Ni hapa basi kama na pili. Nitahitaji godoro Meru. Na tuma boto hapa na pale. Aye na mimi baba yao. I am the father of them spiritually. So mimi watauliza godoro iko wapi? Tunalalia wapi? I had to buy. Dunia ongetia pia. Hebeo atezia nyoba ndio na msiabie zako godoro. Anavima kana gerele kwa maji kono makuu. Bwana asifiwe. Tuliana na wao, nikanunua godoro, tukaishi maisha mazuri na mbuko kabaki kwa. Wapo bibi yangu alikuwa ananiambia, unajua hatujalipa nyumba, ndio unajua hatujalipa. Na zilipi haraka. Nini gako la nyama Meru nyape nyenye ubagoko. Tano tajiri. Na zikade gire stress. Hata hiyo simu walikuwa nalipata nayo ni kazima. Mimi nilikuwa free na gai. Ana na kale? Nikija nilikuwa najua kwamba ila ikuje ivugwe nikiwa ndani hapa kukae wewe utakara kidi kuna Mungu. Huyo yanaiba utaliski nini maisha wewe? Hapo muulize kusalimia kwa muulize utaliski nini maisha wewe? What is really strike for God? Atikizu ikiwa juu, malaika akatumwa na akabu usijaribu na nakwambia wewe siendea Mungu kazi yako ije. I guarantee you that. Haiwezi? By the way unakutanga umeenda another level. Haleluya. Wewe siendea Mungu na ni Mungu amekuambia alafu boma yako ije ise aje. Ati watoto wako hawatasoma. Ati niko na deni kubwa lazima nilipalipe. Mimi kuna hai. Mimi watoto wangu shule wanasoma na wazazi wa Mungu. Kutoka nivute kazi ya Herodin, they go to school because of? Meyo nalikuwa na tulezi mimi? Wazi ube kwa hei. Nao rare he kagele na kagele na kujula kukuru uishi. Nelike na chwe kutepurazi wa nungu nomu wa kagai ya kiyo dugi badi. Nadie mwini dikatoni siya nani siyo juwe kolera. Ni juwe zato wanai. I love children. Ni kwa uka inoa hetwala zuto na hali. Oka juwe geminya uko nomu wako deika. Daya waka ni. Tede tu wana. Hai, nini unatuambia? Kwanza hao kana naona mama yake anakashika hivi. Good boy. Dadi. Nini papa wao? Dadi. Leo ndio nataka asaeke gile kama nikashana aite mama yake rudi tete kwa kama mamu. Ndio nataka mimi tarona nimeenda. Leo ndio anaendelea. Tuni
gigi. Romo lagi ini. Udah ke hotel bos ya, Ge. Oh, kamu kok nunggu bajak gaya kamu kamah? Na waji nilikwambia kama mtoto anakujaga na kila tau wako wazee amani kama fatihana to. Suru mtu wao suru. Angalia. Kai ya ugali. Ya gano. Kwa mchungaji watu wanakuja na lazima. Mimi nataka kwa wengine lazima ndio na atumia moke tena moka na huko. Ne. Mama tete kuste yasi. Ukebara na mara kiondo ya uru ni nyina na uru ndio mwa hiko mwa kero ndio wali watiri. Ure hami nyora sana sisi ya fisi hapa takwe. Kibaya kwa hiyo tena yongo. Patu kwa tunakujua. Preta ya kai. Sai Mungu ni mwi. Miwa doma madizi meiva. Dei go wate okay. Eh, Mungu ni mwi. Haleluya. Nenda kusema ukimwendea Jehova kuna baraka. Haleluya. Baraka tina sema yule kwa kainua macho akaangalia tazama kondoo mume. Yuko nyuma yake kondo mume tiamani. Unajua Ibrahim alikuwa mtu wa makondo. Alikuwa mtu wa mabuzi, mang'ombe, utajiri mwingi mpaka Ibrahim die tu peke yake nadhani alikuwa na store ya dhahabu wake nyumbani. Lakini aliacha kondo zote nyumbani, Mungu akasahau nazo akaenda kumuonea ingine kichakani. Wewe kondo unata imutoku. Wewe utakiona kitu kina kio mundu wake. Ndothirega yutoke. Wewe unata kitu ile. Koli. Go for the Lord. Hey, mwanazi vive. Haleluya, tazama kondoo mume yumo juu yake. Okay, amenaswa. Ah, pepe zake katika kichaka. Zikirelia amenaswa katika kichaka. Imagine Ibrahim kama hangeenda kwa ile kichaka. Na ndio kondoo imeshikwa. Mungu anaja na mtoto, hana haja na biashara ama ukumaliza, anakubeda, lakini anataka uende mahali baraka iko. Na ni lazima ugalimi. Alienda mbaka kwa hiyo kichaka. Na maliyo inasema kisu ikuwe juwa kabiwa chana mtoto kondo hapo imeweko kando. Tama kweja ni wabia kitu moja. Kuna baraka zako huanga haziko mali unafikiria. Haziko in your comfort area. Ni lazima ugalimika kuziedea. Mwenda yulai ketoro. Utumia pesa wakati mwingine. Utumia muda. Mambo kama hayo ni mamugu onekane. Tere yo neighbor kutoka next year. Mwabia kutoka next year. Mwabia jiadae. Amu salimia vizuri bila kwa mwabia jiadae. Yee, unafidi ketekila tepi kaya ule idioma hatu. Hei, tena wati omekine isioro. Hei, kwani watu isioro wakati Mungu? Na watu walitokotoku, na watu walitokotoku, waeliki. Nye kukwa na mbuli wangu si mkira kakari. Na toana, na demo, na hawa kire duku nila hako toana. Sitasoma watoto. Na mabu itakuwa mazuri. Mina kwa nasa wangu zina yuwa mdoni, itakire wengu. Oh, mimi nataka iye jiri eneze, oh, eni, hiyo nikena kwa Yesu wa nilipe, na nipe uzima, na taji, na niambia mefurahi na mimi, kujwe tunagweno, tukatawawe kata, goja ni malisa kasi duniani. Haleluya, Bwana Yesu zivyo, nikimani inasema, imenaswa pepe zake kichakani, basi Ibrahimu, akaenda, akamtoa hiyo kodo, akamtoa, awe sadaka ya kuteketezwa kwa badala ya mwana. Na hapa nakuambia kama Mungu angekula kijana, unajua roho ya heart. Heart ya Ibrahim ndio Mungu aliona akaacha na mdogo. Kama Mungu angekula kijana huyu, angejitoa kidogo, tungekuwa tunakulana. Unanielewa? Eh, nitarudi ile babo ile 24 ile. 25 ile, unaona 25 December hii ambao tunaelekea. Hata ungekuwa unaambiwa mama Eliki na message jiandae, you are our food this December. Na ndio ngeraka. Kama Mungu angejaribu akule huyo mtoto. Na kutikona thena. Wae wa Virginia, toka ni thena ori. Toke kitoro wa mduri ora ina to. Eh, ndira kuro kuge. Na kitare ge tuga na kadida. Mwe tare furani. Na ndokere ndokiuraga. Ule kujaga tuna unashikwa mikono kama Isaka tumigu. Tunamalizia wewe na tunakanya dhufu yako. Aige kwa shida hata kidogo sababu si ni Mungu ameamua hivyo. Akasema wewe adua malaria na haende moyo. Aikoza ijeru na makubura na ngaroga kwa mwanalili aliyogiga ngakisi amanili. Kai.
Mungu wana kani dahi nyoko, kumuli mana diajari dia ni. Tuh disuruh kiri aku. Ini, kaya satu kahu, kaya berani ni kaya sama kan. Mungu akan wat, weh, nikikura uyu. Ah, tu atabali sana. Hata kwe gine, pe gine ya kwe nulisubua. Wanamu atu muwede sere ushiku ya sabumu. Kanyita adubodi ya, leku tumia legera, ya niyo. No, kanyito karo udodi. Nasipu daro odio na mika ito, ya kire liko. Mungu waka tuokoa masera yuba tuliokolewa, mwabie tuliokolewa. Tuliokolewa na jaja. Ibrahimu waka apaita manapale uvahire kama watu wasemavyo hata leo. Katika mulima wa Bwana anapatikana. Inapatikana. Okay. Katika mulima wa Bwana itapatikana. All what you need in the world, it is found in the house of? Unanielewa? School fees ya mtoto university, it is the house of God. Plant here. Rati tayo mtutaoba na jia istatekenezeka. Whatever you require, hata uponyaji. Chochote kile wa Ostera. Everything you require in the world, it is found in the house of? Hallelujah! Mwisha yu anaipa umekuwa ukisubuliwa na jabu gani zaza. Unaona kama haliwezekani. Mwisha yu ni jabu gani imekuwa kiona kama haliwezekani. Hallelujah! Bwana asifiwe. Hiyo kitu unaona kama haiwezekani. Eti wengine si wamefanya class 8. Kuna wengine wanazunguka guy hata ikiaje form 1. Wairiki, unaona ule Mungu aliona date ya kadi ya kwenye ya kupeleka mahali iko na shida. The same God will make your children go to school. The same God will make our children here in the church to go to university to go and do a lot. Hallelujah. Tena ni pawaje kuzuburiwa na mambo wewe. Bwana azivive katika nyumba ya Jehova chochote kitapatikana tunataka. Yeni, mimi nilikuwa nimeamuriwa zipate watoto, si yuko naye sasa. Na mwenye alikuwa ameamua nisipate ngoja nikwambie amekipata. Unajua raha iliporudi toka kwa wangu irudi kwa? Maisha ni mabaya. Ni mazito. Na itazidi kuwa mazi? Bwana Yesu azivive. 15 nasema bariki wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka biguni akasema nimeapa lize ni ya nimeapa kwa ba nimeapa kwa nafsi yangu asema Bwana kwa kuwa umetenda neno hili wala huku nizuiria mwanao kwa hivyo wakati Mungu amekuambia jambo hata kama ni mzito litende haleluya kuzuia mwanao mwana wa pekee katika kubariki nitakubariki na katika kukuzidisha nitausidiza uzao wako kama nyota za bigo na kama mchaga ulio mabwani na uzao wako utaimiliki mlango wa adui zako kutoka mero kuasiri mande ije itakapiga simu hiyo jamani akaniambia tena kuna mambo hapa na hapa na pale na Mungu ameamua kanisa lipanuke from mero mimi niliendea kupanuka mero are you getting ni yako kizi iko juu na iko juu ni kweli. Lakini Ibrahimu akaambiwa uchiji mtoto hauendi hasara. Haleluya. Finally akaambiwa we sababu kunizuiria mtoto wako umenipea kwa roho zavi kukubariki lazima get that word. Sio tu kukubariki nitakubariki lazima hiyo inaondoa mapenzi yote inaondoa mapenzi yote ya wachawi iko tena mapenzi yote ya waganga mapepozi pa inakuwa sasa haina rasi tena kutoka leo na kuombea kupitia kauli utakata kutoka leo maadui mama wachawi mapepozi pa waganga wasizuie lolote lile lifanyike mezani mwako aliambiwa lazima. Kwa hivyo lazima ni kusema it is a must that man should be blessed. Na kama sasa niakubalikiwa nitakuzidiza. Na Mungu akaniambia kwa hii kanisa akaniambia kitu. Hii kanisa tumezoea kuona washirika mamia wakiingia hapa pamoja na watoto wa hii kanisa. Ni mamia ya watu. Mungu akaniambia sasa niwe utataka wale watu nasikie ni wazuri na wewe. Na mimi nakwambia kutoka leo na kuelekea next year expect kuona watu maelfu hapa. Hallelujah. Sasa ni pamoja kuona watu maeru hapa. Haleluya. Ndiye ndio atokira kielio yakoa asirika na mwakandero. Eh! Na mali nasema atakuwa mwi kama mzawa mchanga wa ziwani ama nyota za biguni. Ni yemo baga wa ilini na kota hayo kurubaruga isini. Kurubaruga patiko kama wewe sio ndio nacho. Wala tikana kurubaruga isia mani kasuku. Bwana azivive. Akaambiwa sasa ijakubariki nitakuzidiza
Na mimi nataka niwaambie watu hii kanisa, hiyo Mungu huko ameamua, sio excuse, it is a must. Lazima afanye jina lake. Na kwa nini anasema hivyo? Ni sababu kuna mtihani umepitwa mahali. Haleluya. Tena niko unapopita mtihani lazima mambo ibadilike. Sipo zaniambia wewe mwambie unapopita mtihani lazima mambo ibadilike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wamekuwa waaminifu kwa hii kanisa na mali yao na taimu na Jehova, ngoja kuzidizwa. Haleluya. Ngoja kuinuliwa in the name of Jesus. Tero ya niba kutoka leo mambo imebadilika, mwambie hivyo. Aya simu zaniambia mwambie kutoka leo mambo imebadilika. Akaambiwa zaidi ya kubarikiwa, nitakuzidisha, utakuwa mwingi. Haleluya. Hata wale watu niko nao hapa, siku moja ambao nitaachilia, mimi nawaombea kwenda kuzidiziwa. Haleluya. Na wakuwe na wiki wa mali. Na mtu akaita na leo kuna mtu akaona rua. Ndio kuna watu walipanda hapa disaster. Unajua kuna watu wamekuwa kipanda mwaka mzima wananipa hii horo. Wanatoa mali yao karibu inaweza kwa mfuko. My friend, mikononi mwangu tu. No more lado. Kanisa na naona tayari kwa hali hii. Sio ni ndio nafura? Ni nafura. Wewe ungeenda kule hawa bado kule. Unajua kwa hii kanisa kuna watu, kuna mtu unaweza kuta kwa na fulani ameamua hatoi na hatoi kana nayo. Wewe sio roho hiyo jaje roho kana mtara kana si amani wa leo. Wewe mago wana tu kutu mbele hivi. Gaya tu mimi mago tu mbele ni mali yetu. Fanya kazi ya Mungu. Reka ya Mungu kuna malipo. Mimi nilikuja na robi na kiatu, sadaki, na nilikuja na turuza inaitwa side pocket, na sati na hapa nyuma imeandikwa Adidas. I came that way. Yemi. Paeriki, I came that way. Nilikuja ugenini hivyo. Wareo, ni mimi sasa za inaonekana na watu. Kila maha. Safari ya miaka mingi sana. Wewe uko na miaka 3 Emmanuel miezi kadhaa. No devo kile, hiyo ndio ngetiga haraka. Hebu msalimie na kizuri mwambie acha haraka dada na ndugu. Ngetiga haraka. Pay the price my friends. Pay the what? Pay the price. My what haraka. Kai gaya leo kali. Ona hold wait moyo na mbo. Kwa jeu radi kuhutia matano kai kwa kuneana ni wao hiyo hiyo. Mali nasema Mungu akamwambia kubariki lazima nikubariki na kukuzidiza. Haleluya. Mimi naombea wenye wamekuwa katika hii kanisa wakiwa waaminifu kwa mambo yote ambao wanajua ni waaminifu kwa hiyo mambo. May God bless them. Na Mungu awazidize. Na akupea hata pesa nyingi wenye ambao wamekuwa kwa hii kanisa wakitoa pesa bila hata kujali. Wengine wanajiumiza tu watoe. Mimi naomba hiyo kumwa kwako kukuletee baraka ujao yona. Amen. Kukuletea maguwe ajabu. Hei, ni maviatu. Iza adegina nataka kuangalia mavazi ya watu sana. Mina nataka kuwe na watu wa mama kwa na maguwe ya kutisha. Hei, ni wazewa kwa na masati, kwa na matai. Haleluya! Tano ya ni papokea kusidizwa na Jehova. Simu za nime mwabia kuwakea kusidizwa na Jehova. Marina zama ni nakatika kusidiza, nita kusidiza. Uzao wako kama nyota za mbinguni. Na! Kama mchanga ulioko pwani na uzao wako utaimiliki milango za adui. Listen here. Mungu anapoamua kukubariki na ndiye anakubariki, anakubariki na batu anakuzigira. Haleluya. Sababu nasikia Mungu akisema baraka yake ifuatabu nyuma na shida ama na husuni, baraka yake ni baraka. Hii kanisa nimekuambia itaenda kuwa na washirika wengi, maelfu na nani from today, tena ni from today. Kuna watu tuona wakiingia katika hili shina na nimekuambia hivi, hakuna kuzidiziwa alafu kuwe na shida. Ni kuzidiziwa na amani idumu. Ni kuzidiziwa na neema ya Mungu zidi kuonekana. Haleluya. Haleluya. Hata yeye kwa hapo ukipatikana baraka ya karoto tank usiwe na shida. Malaika hata wakurogi. Unajua malaika wengine hata wengine mrejeshi nao kwa maproti ukigia karoto tank. Mimi nimeitembea na mama Naomi. Tukaenda mahali kitu tulikuwa tunajenga hapa pande nyingine. Na mahali hapo ni kama Mungu hataki nihamie pale hapo. Hei, ni uruwati kwenda kukambila hawa tingi mwekare kata. Rina kata kabi. Hei, hii kanisa unajui naonekana bali. Na diyo naona kesa ilisimamisho kiasi na Mungu. Sababu ikuwa serious. Kuna watu wapawa likuwa na nilita na mambo mapaya. Mwema redo kuiwa. Kuna kuda kani kuwa kwera.
The moment you go high, expect maadui ni wewe. Unataka kuhususha. Mwana niambia kwanza simamisha kesha. Hata najua baa hii tunaelekea sema ni ujipage. Ukakuwa mwana next year lazima huku wewe mnachekiwa mpaka kwa mifuko nini umebeba. Haiwezekani ati upiki TV. Bye. Tu akaro mko ya mtu mwingine kuwete. Unaona wewe tu kihipo. Haya hiyo sio kuharibia mambo kama sio mmeja. Wewe usalimie mwambie jiadae mambo kama hiyo iko jiani. Haleluya. Kimo Bwana amesema atazidiza watu na atawainua. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo itakuwa mazuri. Mazuri nikimaliza inasema hivyo. Ati kama uzao kama nyota ya mbinguni na kama mchanga wa pwani mambo kama hayo na katika uzao wako atausikia na adui zako akiwatazigirwa na kwa maadui. Kwa hivyo maadui kutoka leo waambie kwa heri. Sema liba kwa heri. Kwaheri kwa maadui, zubure na maadui. Wakaka wachai wakikuza wanaguza moto wanachomeka. Haleluya. Maneiba wenye mwembakana na wao. Kama wameliza majini, yaanza kuwazubua kutoka leo. Pengine biashara zinakosa kuendelea au kuna mtu akona kipuzi na kinyoka. Hiyo maana kai wazubue wenyewe. Na iwaue wenyewe sababu ni wanatakaza. Ile rema. Jesus. Leo yoniba from today you are untouchable. Everywhere you go, usiongo. Haleluya. Na katika uzao wako wako mataifa yote ya duniani watajibarikia kwa sababu umetii sauti yako. Bwana inasema hii kanisa itaongezeka watu, itakuwa na watu wengi ni sababu kupitia hii kanisa.